ila kulinganisha na muda, maana tushakawia sana kusubiria wenzetu, ila hadi sasa bado hali hairidhishi. Sasa kwa maana hiyo tunaona tuendelee na kile ambacho kwa kimetukusanya hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nadhani mnanijua. Basi kwa majina naitwa Frida Musa Juma, ni mwemba na ni kiongozi kwenye viongozi katika klabu ya UN. Sina mengi ya kuongea, ni machache, lakini nategemea inaweza kuwa na faida. Kwanza natoa shukrani za dhati na nawapongeza kwa kila atakayepokea zawadi katika siku ya leo, na pia ninawapongeza kwa kila anayejiunga katika klabu yetu ya UN, ambayo katika siku letu tunaweza sema ni klabu mama, klabu ambayo inatupatia vitu vingi katika shule yetu, inatuelezea vipaji tofauti. Licha hayo, inatupa nafasi tofauti katika skuli yetu. So, ningeliomba sisi memba tushikamane, tupendane, tuoneshe umoja, na pia tuweze kuwashirikisha ambao walikuwa hawajajiunga katika klabu waweze kujiunga. Sina mengi, asante. Kabla ya kuzungumza mie, naomba Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Saadi muambie wenzenu kwenye kile ambacho mlichokwenda mkajifunza juzi, kwenye maazimio ambayo yaliwekwa, kwa sababu watekelezaji ni hawa, si sio? Hawa ndo watekelezaji. Yaani kama kuna competition, hawa ndo washiriki. Kama kuna faida tantama alladhi yufihim, hawa ndio wapataji, au sio? Kwa hiyo naomba muwape ABC ili wasije kaona kama kuna siri brother. Awali ya yote tunabudi kushukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kujalia uhai na uzima mpaka hivi sasa tuko hai. Pia na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama baada ya hapo, nichukue fursa hii kwanza, wiki iliyopita mie na mheshimiwa mwenyekiti tulienda ziara au safari, tulienda safari chake kuhusiana na mafunzo ya hii klabu. Kwanza nilijumuisha klabu ya kwanza ni hii ya, lakini klabu ya pili ni Human Rights, kukulia haki za binadamu. Kwa maana hii hapa shule, hiyo klabu niseme kwamba iko kijiji, haiko kijiji. Lakini kabla ya kuendelea na uchambuzi, mimi niseme tu kwamba moja ile klabu itakuwepo kijiji. Sasa kwanza tuliambiwa kwamba kama itakuwa kuna klabu iko hivi katika shule, hizo klabu lazima zifanyike, kwa sababu vitendo ambavyo vinafanyika katika klabu ya Human Rights, hizo klabu zinatakiwa kufanyika, kwa sababu kitakachofanyika kwenye ile ni klabu, basi na Human Rights pia kufanyika. Lakini pia kuna kipindi hapa kulikuja viongozi wakatuambia kwamba wakazungumza kwamba kwenye klabu memba wanatakiwa wawe 40. Swali pia liliulizwa, lakini kule wakasema kwamba sio wawe 40, tuchukulie kuna memba na kwenye klabu ya UN kuna memba, lakini memba hao wanazidi 40. Sasa itakuwaje na kwenye klabu unatakiwa kuwa na memba 40? Kwa hiyo kwenye klabu mimi nasema kwamba kwenye klabu hata hapa memba 1000 wasema kwamba hakuna shida. Lakini nyingine ni kwamba kila ambaye anaingia katika klabu anategemea kitu mwisho wa kuondoka hapa. Kwa hiyo wao walichukua azma ya kwamba watahakikisha kila memba ambaye kuwa atajiunga katika hizi klabu mbili na kukulia hii yuna pamoja na nyumba ndani. Lakini pia kama klabu ina uhaba wa kitu fulani, tukulie si katika klabu tunataka labda
tukodishanga kujiendeleza ya mfuko wa klabu. Kwa hiyo wako tayari kutusaidia mchango pale ambapo tufikia sehemu fulani, na wao watatusaidia zaidi ili tufikie lengo. Tayari kifupi ndio hivyo. Sasa mimi nataka tupige mfano kidogo hapa kwenye hii klabu ya Human Rights, kwa sababu walitaka kama hiyo klabu skuli haipo basi ianzishwe, na kuanzishwa kwake lazima kuwe na mwenyekiti, kuwe na katibu, kuwe na mshika fedha, kiufupi kuwe na viongozi wote ambao wanahitajika katika hiyo klabu. Na hilo zoezi sasa lisichaguliwe na mwalimu tu yani msimamizi wa hiyo klabu, bali lichaguliwe na wanafunzi wote, kwamba kama tunaamua kupiga kura kumchagua mtu fulani, tupige kura sote, sio ateuliwe tu. Tupige kura kwa kuchagua viongozi wote, akiwamo mwenyekiti na msaidizi wake pamoja na katibu. Waliobakisha watateuliwa na mshika fedha pia, waliobakisha wanateuliwa. Sasa baada ya kuchagua hiyo klabu ya Human Rights na klabu ya Youth Club itakuwa ni joint moja. Tayari kwa mashirikiano yao yatakuwa ni pamoja. Halafu pia wakaendelea kusema kwamba mnao mwezi wa sita kutakuwa na function, ambao kwa hiyo function itafanywa na memba wa klabu hizo mbili kutoka skuli tofauti ikiwemo ya Kiwanja. Kwa ujumla, kama ninavyozungumza kila leo kwamba klabu ya UN ni klabu kubwa na mama, na ni mlezi wa klabu zote weza zilizopo chini ya Wizara ya Elimu ama nyingine ambazo zinazuka tu kama utitiri. Hakuna function ambayo itafanywa na klabu yoyote iliyokuwa haipo kwenye UN. Haipo. This is tunaita ni Youth of United Nations, ikiwa na slogans ya kwamba bring UN to the youth and youth to the UN. Wapeleke au walete vijana kwenye UN na ipeleke UN kwa vijana. Ahadi nzuri ambayo ilitolewa ya kuziimarisha klabu za Human Rights pamoja na klabu za Youth of United Nations UNA, na kuwa motivate, kuwapa hamasa wana members ambao wanajiunga na hizi club kwa kuwapatia certificate maalum. Si jambo jipya, ni jambo endelevu. Kwa Kiwani tushashiriki kwenye kupokea certificate mara moja, kwa sababu mwaka jana ilikuwa ndo mara yetu ya kwanza tangu klabu kuasisiwa kuanza kupractice zile activities zote ambazo zinafanywa na UN. Mara hii itakuwa ni mara yetu ya pili, ambao tunatarajia mpaka jana nazungumza na Mwalimu Mohamed mlezi ama mkurugenzi wa hizi club za UNA Zanzibar, anasema kwamba mara hii tunatarajia sana mahafali tutayafanya mwezi wa 10, na maeneo yatakuwa ni mawili katika haya. Moja itakuwa ni yanaweza yakafanyika skuli ya Uwelezi sekondari. Sasa tulibaki katika hiyo kwenye mabano kuona kwamba wapi tutakuja kufanya mahafali, lakini tutayafanya mwezi wa 10. Kwa hiyo wale graduates ambao tutarajia mara hii wamalize kwa maana ya kidato cha 4 na kidato cha 6. Maana utasema kidato cha 6 ndo wapi? Ndo wale kidato cha 5 sasa hivi. Graduation yao inafanyika mwezi wa 10. Tukija tukifanya graduation nyingine, nyinyi skuli hamtakuwepo tena. Kwa hiyo nyinyi kikawaida mahafali yanafanywa pamoja na ya kidato cha 4. Mwaka wa kidato cha 6 nyinyi ndio ambao mnafanya mahafali yenu. Kwa hiyo naomba mjiandae na hilo. Muda wowote tunaweza tukatakiwa zile charges ya certificate. Mwaka jana ilikuwa ni shilingi 6,000, nadhani ni mara hii haitazidi hiyo. Shilingi 6,000 kwa watu, kwa mtu mmoja. Kwa hiyo tuambizaneni, tuanzeni kuweka. Pale ambapo itakapohitajika basi tunatoa, tunapiga picha na kusubiri
certificate zetu. Kiwani hatujawahi kufanya vibaya kwenye masuala haya ya UNA kwa ujumla wetu. Lakini vijana, nilitaka tena niendelee na uhai, kuzungumza vitu vinne hivi. Uhai wa klabu, ili naendelea kulisisitiza kila leo. Uongozi mliopo leo, inawezekana ishtighali zimekuwa nyingi sana kwa wanafunzi, silaumu sana, lakini motisha ni kitu cha pekee kitakachowafanya wanafunzi washiriki kwenye hizi activities. Tupo hamasa ni kitu cha pekee kitakachowafanya wanafunzi wasichoke kuitwa kwenye nini, kwenye klabu yao. Kushiriki na kuwashirikisha kwenye activities tofauti tofauti ni kitu pekee kitakachowafanya vijana washiriki kwenye hizi activities. Tuelewana? Kwa hiyo msichoke kuwaambia, kuwaeleza, kuwafahamisha juu ya umuhimu, juu ya faida, juu ya kila kitu ambacho kinapatikana within a club ya UN Secondary. Sasa uongozi mumebeba uhai wa club. Inawezekana sana ikaja ikafa mikononi mwenu, na inawezekana sana vile vile ikaimarika zaidi mikononi mwenu. Chukua wajibu wako. Na wewe mwanachama una uhaki ama una nafasi katika kuhakikisha kwamba klabu inaendelea kuwa hai. Sizungumzi sana, lakini hakuna shughuli yoyote ambayo ilifanywa iliyoitangaza Kiwani zaidi ya shughuli za UN. Haiko. Tangu 2024 tulipohulukiwa kuingia hapa ndani, ukifuta shughuli kubwa ambayo ilifanyika, basi ni shughuli ambayo ilisimamiwa na klabu ya UNA. Tulianza mwezi wa 10 2024 tukazindua klabu, ambapo mgeni rasmi alikuwa ni mshauri wa makamu. Ili vibe sana. Nadhani mpaka leo mkipita kwenye mitandao you just see activities ambazo zimefanywa, shughuli zilizofanywa na vitu kama hivi. Tukenda 2025 tulikuwa kaskazini kwenye mahafali. 2024 kwa hiyo kaskazini kwenye mahafali, kama sijasahau mwezi wa 11. Lakini bado Kiwani tukaendelea. Mwaka jana mlikuwepo wenyewe, mlijionea. Mwezi wa 6, mwezi wa 8. Mwezi wa 6 kwenye kumwaga tuchamu, nyinyi form 5 inawezekana wengine ilikuwa bado hamjafika na form 1. Lakini mwezi wa 10 kwenye mahafali. Sote tulikuwepo na nyote mlikula pa mkajiachia. Kwa kumbukumbu ya historia wanasema siku ya sherehe ya UNA ndio chakula kilichokuwa kitamu kuliko siku zote duniani. Kwa hiyo such tupo wakubwa. Hatuna sababu ya kujifanya wanyonge. Wala hakuna sababu ya kujifanya kwamba wewe ni dhaifu sana. Unapojiunga na UNA, wewe kushakuwa mkubwa tayari. Ukitoka ukienda popote kwenye hizi interschools, hizi shule ambazo zina klabu ya UNA, wewe si mgeni tena. Popote unakwenda na wanachama wenzako wapo, unapokelewa, activities na shughuli nyingine zinaendelea. So huna sababu ya kuwa mgeni, huna sababu ya kuwa mnyonge, wala huna sababu ya kuwa na haya. Tuelewana eh? Tangu tuanze klabu tushakwenda safari inawezekana nyingi. Lakini mara hii 2026 hatujenda hata mara moja. Si safari ya activity, wala si safari ya kusema kwamba tunaenda kuwatembelea wenzetu wa interclub. Sasa nilisema nililete hapa leo wazo la kuandaa ziara. Tuchague sisi, tuende tukawatembelee wenzetu ambao wana klabu za UN
Twende tukabadilishane mawazo, twende tukaone wao wanaziendeshaje klabu zao, wanafanyaje klabu zao mpaka zinakuwa, wanafanyaje, watavuna kutoka kwetu na tutavuna kutoka kwao. Sasa hili nataka tulijadili hapa ili mambo mengine yaendelee. Lakini pia kwa ufupi tu kwamba bado klabu inahitaji wanachama. Uhai wa klabu ni wanachama. Jukumu la kumtafuta mwanachama si la rais. Jukumu la kumtafuta mwanachama ni letu sote. Atakayempa certificate, atakayepatiwa certificate ya UNA ni only yule mtu ambaye alikuwa mwanachama wa klabu kwa muda wa miaka 2. Huyu ndo atastahili kupata hiyo certificate ya UNA. Kwa hiyo fursa bado ipo, tunaweza tukasema, lakini ile siku ambayo watu wanaanza kupiga picha wasema na mimi nataka, si ready hii ya kwamba katikati ya mchezo anaingia tu mtu. Hii sio. Kwa hiyo ningeomba sana kwamba wakati tunakwenda kwenye maandalizi hayo ya graduation, wale ambao hawajafanya suggestions, lakini na wale form 1 form 2 ambao nyinyi hamuja bado, mna nafasi na safari ndefu, ni wakati wenu kuwahamasisha wenzenu kujiunga na klabu ili tuwe wakubwa, tuwe wengi, na mwisho wa siku tuweze kufanya mambo yetu kwa utu, kwa kujitanafasi katika mazingira yetu ya school. Sio? Huna sababu, nasema tena, huna sababu ya kuwa mnyonge ukiwa kwenye klabu ya UN. Huna sababu hiyo. You have to be proud of. Certificate yako anayo Mheshimiwa Rais. Certificate yako anayo Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais. Certificate yako anayo Mheshimiwa Othman Masoud aliyekuwa Makamu wa Kwanza wa Rais. Cheti ulicho nacho wewe na yeye anacho hicho ambacho kimeandikwa pale Youth of United Nations Association. Kwa huna sababu ya kusema kwamba mimi ni mnyonge. A lot of clubs are there. Inawezekana kuna maklabu kibao yapo, lakini certificate zake zinabaki tu kuwa na muhuri wa shule. Lakini UNA ni tofauti sana. This is the Youth of United Nations. Ni vijana wa Umoja wa Mataifa. Sasa kama ni hata leo ukatoka ukaenda Botswana, ukatoka ukaenda Europe, ukisema kwamba mimi, ama ukisearch kwenye website ya UN, ukisearch tu kwenye website ya UN utakuta taarifa kibao za UN, za UN club na role zake, majukumu na wajibu wake within our schools. Kwa nini zimeanzishwa hizi club within our school? Utazikuta pale zimewekwa vizuri kabisa. Kwa hiyo una sababu ya kuwa mnyonge, kwa sababu wewe ni mtu wa dunia sasa. Hilo. Lakini la mwisho, nakumbuka kwenye kikao chetu cha mwisho tulijadili kuhusu kuendesha club. Naomba hiyo niweke mwisho. Kwanza tuendelee na ajenda nyingine, baadaye tutanyanyuka tena. Kwa ajenda itakayofuata sasa ni utoaji wa zawadi kwa memba waliofanya vizuri katika kama msemo wetu unavyosema, safe environment. Huo ni msemo wetu. Tukiwa na mazingira salama, tutapata ufaulu bora. Tuwachukulie kwa niaba. Mnavyoona ni amani na umoja, auzidishe Karima. Mimi nasema tudumishe umoja, huvunja ni laana, mafali yetu wewe, UNA yetu wenyewe, twahitimisha wenyewe, mafali yetu wewe, kitu nachokiota kiukweli, UNA yetu ifike mbali. UNA ipo very sana, tena vizuri kimataifa jamaa. Oya we,
ukweli jamaa, wapo